Onyesho lililopita katika Panguso. Hebu niambie, imekoje mpaka umeamua kubadilisha maamuzi? Hivi vibunduki wanavyokupa hawa makolo havina maana kwamba wewe unaniweza. Naweza kukushindua muda wowote ule. Kwa nyinyi kazi yenu sasa hivi imekuwa ni kujiuza tu, si ndio? Wewe mchezo kukubwa wewe. Tujaanza. Na imani siku moja tunaweza tukafanya kazi pamoja. Nataka nikuajiri wewe mfanyakazi wangu. Nitakulipa fedha nyingi ya kutosha. Natakiwa kulipia usaliti wangu. Na hata kama ukinisamehe, yani kama atakuja kuniamini tena. Hey, tunaondoka. Bro, vipi tena? Bro wako nani? Wewe fala nini? Inuka tuondoke. Wewe kijana, hebu mwache mwanangu. Kaa kimya. Tumekuja na Panguso baba, tumekuja na Panguso. Tumekuja na Panguso baba, tumekuja na Panguso. Tumekuja kupangusa maadui wa taifa. Tunapangusa ujinga, tunapangusa maradhi. Mama Panguso, haya twende Panguso. Mama Panguso, mai. Baba mweba mwana wao. Baba mweba mwana wao. Ai mai. Siwezi. Who are they? Wanakuja kufanya vurugu nyumbani kwangu. Hey, they don't know me. Na washukuru tu kwamba sikuwa na silaha yangu. Nilikuwa namaliza hapo. Lakini siwezi kubaki nyumbani. Ni lazima na mimi nishughulike na hili. Yeah, lakini afya yako ni muhimu ujue. I know. But afya sio zaidi ya familia. Yaani wao ni akina nani? Wanataka kuweka beto na mtu ambaye ni profesa. Profesa is overall. Niko juu ya kila kitu. Ni watoto wadogo sana. Hata kwenye kakiganja hivi hawawezi kuja. Yaani wao wanadhani kwamba wanapambana na mtu mdogo hivi. Hawajui kwamba wanapambana na PhD hapa. Hey, watatufahamu vizuri, watanijua. Okay, mimi nafikiri professor, we can do that. Nani tatizo? Good. Nitawaonesha kwamba mimi ni Profesa Rutazingwa. That's my boy. Mtu asiyeshindwa. They foolish. Baby, haupaswi kuwa hivyo. Inabidi uzoee yale. Sio kila wakati unatia semanzi, unalia kila wakati. Haisaidii mpenzi wangu. Sawa. Jennifer, yote haya yametokea ni kwa sababu yangu. Ni kwa sababu ya maisha yangu. Na kuomba usimchukie mshikaji wangu hata mmoja. Kwa sababu haya yamefanyika kwa faida. Kwa hiyo tuliza nafsi yako, kuwa na amani. Hapana kaka, najisikia vibaya kwa ajili yako. Umepitia magumu sana. Usiwe na wasiwasi Jennifer. Binafsi haya maisha mimi nimeshazoea. Yes, I'm good. Kwa vizuri. Na naona hata Evans pia kashazoea mazingira haya. Unajua Jimmy, mimi sio kuzoea. Mimi nikitakiwa niishi huko. Nisema kwamba unafurahia. Mpenzi wangu, ndio maisha yetu haya. Tukubali tu. Sawa.
Kaka, natamani sana kumjua rafiki yako. Anaonekana ni mtu mzuri. Ya, ni kweli Jennifer. Najua katika maisha yangu mimi sijawahi kukutana na mtu aina yake. Ni mtu mzuri sana. Isitoshe, unaona huku kwetu ukimsema vibaya yule jamaa unapigwa na kijiji kizima. Kabisa. Unajua ni mtu ambaye ana mchango mkubwa kwenye jamii. Na of course hata Evans amekaa naye atakuwa anamfahamu vizuri sana. Mimi natamani awe rafiki yangu kabisa. Na nikae naye maisha yote. Nikiwa huku kitaani niko naye yeye. Sio mtu mambo mengi, uzuri wake ndio hivyo. Yeah. Hivi mnaweza kutuambia tunawalipa pesa nyingi kwa sababu gani? Naongea na wewe Jojo. Yote. Tunawalipa pesa nyingi kwa ajili gani? Mnawaacha watoto wetu wanatekwa? Na mimi mwenyewe napigwa? Mlikuwa wapi? Wewe, mlikuwa wapi? Yes sir. Hawa wanatuchezea vitu vyetu hao. Wanajaribu kuharibu akili zetu. Haina haja Profesa. Cha msingi hapa ni hawa vijana kutupeleka alipo Kipunje na watoto wetu basi. You need to forgive them. Yes. Ni maboga sifanya. Kabisa. Jose. Tufanya sisi hatuna akili. Tamweka bongo wako. Tumekuja na panguso baba, tumekuja na panguso. Tumekuja kupangusa maadui wa taifa. Tumekuja na panguso baba, tumekuja na panguso. Tumekuja kupangusa maadui wa taifa. Asubutu kaja na kope zake kujikutabia harusi mwenyewe. We usinishirikishe fresh Makapu hayo. Makapu. Hatimaye tumekutana tena Sikitu. Naitwa J-Lo. Na kujua vizuri sana. Si ulikuja ofisini kwangu? Na kwa taarifa yako, najua kabisa kwamba ulikuwa na mahusiano ya kimapenzi na mume wangu wa zamani Tundu. Unoga mambo leo. Na wewe ndio umechangia 1% kubwa sana kuharibu maisha yake. Bado nakufananisha? Profesa, kama nilivyosema, hayo yote yana haja. Tunahitaji kuwasamehe. Cha msingi hapa ni kwamba kama nilivyosema, hawa vijana watupeleke alipo Kipunje na watoto wetu, basi haya mambo mengine yote yaishe. Mmemwelewa anachokisema Comrade Kuka? Nauliza wewe Jojo, umeelewa anachosema Comrade Kuka? Tunatoa mkuu. Au mara mioyo. Wangu kusema nini Ngoda? Yaani mimi naambiaga watoto wadogo kila siku mpira mchezo wa akili. Yaani akili nyingi.
Alafu nguvu kidogo. Kiduchu. Maudambu dambu. Bwana mwanangu Sonjo, unakuwa wake? Unawakela wapumbavu. Wanaumia? Striker. Hivi wanangu, maana siku hizi naona mna delay sana kwenye mazoezi. Au siku mwaka huu amshiriki mashindano? Mama, hivi unavyotuona tupo kwenye vikao. Na wakati huu tuna mpango wa kuingiza timu 2 kwenye ligi. Tutakuwa na Yakuza OG na Yakuza Chipolopolo. Sisi wengine hatuwezi kuwa watumwa na wanafiki. Sasa mkija kufanya hivyo, si mtakuwa mmekuja kuwapa nguvu wale maadui zenu? Kwa nini msijishiriki mkawa watu kitu kimoja kama mwanzo? Mkija kuweka sijui Chipolopolo, sijui Yakuza nini, amoni mtakuja kuvuruga. Sawa, nakubali. Mwanangu Jonijo alichokifanya amekosea. Angalieni mlipojikwaia. Msije kuangalia mlipoangukia. Cha muhimu ni kujiorganize tena, muangalie mnafanya nini. Lakini sio kwa huu ugomvi, mtakuwa mfiki mnapopataka. Mama, usitufundishe uoga. Sisi sio waoga kabisa. Yaani bado sijui unaongelea kitu gani. Kwani wewe nini? Shikamoo bro. Embu, tokeni. Abulo son kax bwana. Waondoke waende wapi? Huyu namjua, nataka niambie. Nini shida Nini shida? Huyu namjua, anafuatilia maisha yangu. Anamtumia nani? Niache mimi nikamfuata niambie. Anifuatilia sana. Jennifer. Tulia wana. Hivi mama, wewe unafahamu ni watu wangapi wameshaumizwa kwa kesi kama hizi? Au ni watu wangapi wameshakuwa vilema, wengine wamepoteza maisha yao? Ilikuwa kwa sababu ya kutetea heshima ya Yakuza. Mwanao Jonijo anafanya makusudi. Alafu sisi tunavyomheshimu anatuona sisi mafala. Tunamheshimu tu kama kapteni, ila tunayaweza. Na kuna kitu kingine, kitu ambacho mama labda hujui. Mtoto wako ni mjinga sana. Anawezaje kuwa na wanawake wawili Vegas? Huyo mmoja tayari ni mjamzito, na huyu mwingine akipata ujauzito, ina maana sisi tuje kulea au kushirikiana na kizazi chenye laana? Haiwezekani. Mama, sisi leo tuko tayari nalo. Nataka nikuthibitishie kitu kimoja. Sisi ni Yakuza ambao tumeahidi na kuwapa tutaitetea Yakuza mpaka mwisho. Ujinga wa mtu mmoja hauwezi kutufanya sisi kuyumba. Nimeacha baba yangu, nimeacha mama yangu. Hao watu wote wamenikataa kwa sababu ya Yakuza. Isembusi ana mama yake hapa. Mwanao kama atasubutu kuendelea kutufuatilia, na kupromise na nakuahidi mama, tutamuua. Mimi binafsi nitamuua kwa mkono wangu. Alafu mama, kingine mwanao anatembea na dada yake na Sonjo. Hivi unadhani Sonjo akija kujua hapa Yakuza tutakaa vizuri kweli? Sitakuwa kama Somalia hapa. Ndio sasa mimi najua kama apatakalika. Lakini kumbukeni vita ngapi mmepita. Sasa hizi mnakuja kubomoa, unafikiri itakuwaje? Cha muhimu ni kukaa tu pamoja, mjue mnafanya nini. Mkubwa. Hebu changolo wanje. Niongeze maragi ya jero. Mimi naona kama mnetebea yake. Yule demu mimi namjua vizuri sana. Namjua vizuri, wala mimi sio cheese. Alikuwa na date na ex wangu. Na Jacob mfanyakazi wangu ameniambia kila kitu kuwahusu. Mpaka jinsi mumewe alivyomfumania yeye na mume wangu. Kwa mimi sijachanganyikiwa jamani. Niitiane huyo msichana malizane naye. Kama mtu alikuwa na date na ex wako, wewe unamhitaji wa nini tena? Mpenzi wangu. Nini sasa, kwa sababu gani tena mtu ambaye kisha date na mtu wako wa zamani? Mimi nataka yule demu anisaidie niweze kumpata mume wake. Nimpe pesa yake ya ugoni, anipe kadi yangu ya gari ambayo Tuntufi ameweka kama bondi. Kama ni hivyo bro, itabidi tusaidie rafiki yangu. Sababu sasa hapa baby ataanza kuona kama tunamdharau. Tusaidie, tufanyie mpango, tumuone yule dada. Yeye mgeniacha na malizana naye mwenyewe, mgeniacha. Sisi hata tutakulipa bro, tusaidie. Tusaidie bro. Ni sawa. Niko tayari kuwasaidia. Lakini sintaruhusu tena mkutane na yule dada. Isipokuwa leo kabla giza hajaingia nitahakikisha mnaipata hiyo kadi yenu ya gari. Da, tufurahi.
Tafurahi sana. Sana. Asante Kipunje, nitashukuru sana. And I'm sorry na react hivi kwa sababu naipenda sana hiyo gari na nashindwa kuwa nayo huru kwa sababu ya kadi. I'm so sorry. Naelewa, usijali. Wauni vipi wauni? Oya Ngoda, tuchimbe mwanangu. Tumekuja na panguso baba, tumekuja na panguso, tumekuja kupangusa maadui wa taifa. Tumekuja na panguso baba, tumekuja na panguso, tumekuja kupangusa maadui wa taifa. Usijisikie vibaya mwanangu. Najua wale pale hawawezi kukasirika milele. Ipo siku tu watakuelewa unaongea nini. Naelewa. Alafu mimi nachokiona hapa, bora tu mimba asikujua ingeharibika. Kwa sababu wakija kujua na hili swala la sikujua sijui itakuwaje. Ile mimba sikujua mama ni damu yangu. Kwa hii inamaanisha kwamba hiyo ni mjukuu wako. Usongee maneno kama hayo. Najua mwanangu. Lakini mimi nakuonea huruma wewe. Unavyofikiri hivyo unavyofanya hao wenzio, unafikiri mimi nalizika? Mimi siliziki hivi. Unakosa raha mwanangu. Unafikiri mimi najisikiaje? Ninaamini Mungu ananipitisha na hili ni darasa kwangu. Lakini kila kitu kitakuwa sawa. Ipo siku wataniamini tena. Na tutarudi kama zamani. Naamini hiyo. Basi sijisikia hivi. Njoo usionywe chai hapa angalau hata kikombe kimoja. Eti mwali wewe. Unajua mimi nimesukuti nikasema cha kufia nini kuulize. Mimi mbona sijaelewa, sijamuelewa leo Jenifa. Ila nilijua tu, watu nilijua. Lakini watu ya shoga yangu. Mshangaa nilipoingia pale hukumu. Ni huyo kupupa yule. Ule? ya kumfuja. Hayo mengine shoga yangu unaozungumza hayo ni yako. Mimi wala siyajui. Tena mapya kwangu mie. Wewe anajisaulisha. Mwalimu mwongo. Lazima nikuchane fusijali wala nini. Wewe kuniambia hivyo. Wewe umeniambiaje mnimpokotisha? Wewe na kaka. Kipunje nusu huyu. Mkampokotisha uhamia wadala alikoweka alikotupa. Alikokota hakuna. Leo unajifanya mwali ukitanikuta kitu huyu. It's not a modification. Utajua mwenyewe. Utajua mwenyewe nini? Mbona mkubwa wewe mchua. Hivi Maimuna, haunaga kazi za kufanya zidi ya kuwasingizia mabaya wengine, si ndio Jamani, kwani mimi nimefanyaje? Mbona mnapenda kunionea hivi? Eti kwani mimi nimefanyaje? Mbona mnapenda kunionea? Kila kona unatangaza kama mimi ninakaa kwa kina Jonijo, mara nina mimba ya Jonijo. Ulikuwepo kipindi napewa mimba? Mbona msichana ni mbea sana wewe? Hivi kwani mimi ningekuwa ni mbea, nina siri ngapi? Nina siri kibao za Jonijo. Mbona siye kumwambia mtu? Una siri gani nyang'au wewe? Una siri gani nakwambia? Niambie una siri gani? Cha usiku. Utataka nikwambie au utaendelea kunifanyia ukorofi? Uniambia utaniambia bila hata kutaka. Sema una siri gani? Sema una siri gani nakwambia? Cha usiku. Wewe ndio wakulaumiwa kwa haya. Sasa sikiliza, nikuulize kitu kimoja. Ina maana wewe mtoto umetafuna. Baba umekula. Yaani umekulanga tu katikati hapa. Hautegemea wewe. Ikifika wakati wa ndoa unataka kukuoa nani? Hapo nitafikiria kidogo.
Uwezeshaji lazima umate. Sasa unavyofikia mimi nitamchagua nani? Mimi wangu ni kuka. Lakini na nimekaa kwa kuka kimaslahi. Ankala zikiisha, pesa zikiisha. Mimi naondoka zangu, kwa nini mng'ang'anie? Hapa nakaa kwanza na udiscuss upala. Uweze yule. Sasa na upala unafanya jifanye yani kama msomi fulani. Yani taaluma fulani kama yani upala yule. Kidaa sipendi kumkandia bwana wangu. Na wewe bwana wako. Na wewe yule bwana wako. Sipendi hapo tafurugana sasa hivi na ushaga ukaishi. Bwana wangu anaswaga sema nini mbaili tu. Sasa. Hela wako sana toa. Sasa ngoja nikupe mbwino. Umeona hii mbwino hii? Hii mbwino hii ina technique zake. Mimi ningekuwa mimi, shoga mbozi wangu nikwambie. Yaani yule bwana wako mwenye upala yule, ningempukutisha, ningempiga moja takatifu. Sio upala, sema boss. Sikiliza, ningempiga moja takatifu, sio ngumi. Yaani ningepiga hela fulani matata, milioni kadhaa hivi na 20 milioni. Hatari. Afu maisha yako yako vizuri, afu unamwachilia mbele. Usijali wala nini. Yaani nitumie nguvu. Wewe unanijua mimi mziki wangu. Mimi nakupa mimi mziki wangu wa Tai Chi babu we. Lazima akae mzee kuka. Alafu tunaendelea kula starehe. Shauri lako. Wewe ingia na mbinu zako. Anakaa watu tunaendeleza maisha. Unachanganyaje? Ila shoga. Shoga. Nini? Unajua mimi nimekupa mbwendo kubwa hii. Sasa sikiliza. Kwa hiyo hapa sasa jambo ndio hilo nilokuambia mimi ulifanya. Au si? Na wewe unasema una technique zako? Kabutue. Kombolela ukoe mwenzio. Uje niokoe. Mimi sinatoa show za bure tu. Wewe hebu tuende. Una mbwenu wewe. Nayo ndio hiyo. Tumekuja na panguso baba, tumekuja na panguso. Tumekuja kupangusa maadui wa taifa. Tumekuja na panguso baba, tumekuja na panguso. Tumekuja kupangusa maadui wa taifa. Sio mimi. Umeamua kuingia katika mapenzi ya mtu ambaye anatembea na rafiki yako. Alafu unakuja kunilaumu mimi. Yote haya ni ya kwako. Wewe ndio umesababisha. Sijakuelewa Maimuna. Mimi sijawahi kufanya uchafu huo my dear. Umenielewa eh? Na wala sina shoga yangu ambaye ninachangia naye si mwanaume sijui Jonijo. Cha usiku. Labda utakuwa kuelewi. Jonijo ambao unampenda wewe ana mapenzi na mtu mwingine. Na kwako amekuja kupita tu. Ila akili yake yote iko kwa mwanamke mwingine ambaye anampenda. Na huyo ndo mwanamke wa maisha yake, ana malengo yake mengi tu, wana mpango wa kufunga ndoa. Lakini nashangaa wewe umeingilia mahusiano ya watu yasio kuhusu. Leo unakuja kunilaumu mimi. Unajua Jonijo anampenda nani? Anampenda sikujua. Lakini wewe umeshindwa kutumia akili, umeamua kumshobokea mwanaume ambaye sio wa kwako. Na kubeba mimba. Sasa nakuonea huruma sana. Sikujua akilijua hili. Utajuta. Na jana walikuwa wote Yakuza. Tumekuja na panguso baba, tumekuja na panguso. Tumekuja na panguso baba, tumekuja na panguso. Tumekuja kupangusa maadui wa taifa. Tunapangusa ujinga, tunapangusa maradhi. Tunapangusa na umasikini. Tunapangusa na usaliti. Tunapangusa ulezi, tunapangusa dhuluma, tunapangusa udangaji pamoja na ngono zembe. Tunapangusa madawa ya kulevya. Aiwe baba we baba, ai mama we mama, ai kaka we kaka, ai dada we dada. Haya twende panguso, mama panguso. Haya twende panguso, mama panguso. Mai oh, baba mweba mwana wa